Leo siku ndani ya Madi TV. Yaani sijui mzigo unanukisi gani. Imekwaje? Uje baada ya kupeleka kule. Asiye sijui atumie mbinu gani. Kajikuta unarudishwa tena pale ofisini na wewe dereva wangu hapa jaji siaka. Wezi mchanga, uyachana nae. Karibu mketi. Sio leo tuleta. Unatumia kwa kuwa kitoto kichanga na kukufikia nyuma nyumbani. Talaka, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.